Kwa sasa Yanga wako sahihi kabisa kuweza kupeleka mishale yao pale nchini Afrika Kusini. Fawaze Basadieni ni mchezaji ambaye anaweza kafiti kabisa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa na kuweza kumpa competition nzuri Shedrack Issa Kaboko. Kwa ni mchezaji ambaye amekuwa na impact kubwa sana kwenye kushambulia, amekuwa na impact kubwa sana kwenye kuzuia. Lakini pia amekuwa na sifa za kiuongozi, anaweza kuongoza timu inapokuwa katika kiwanja, lakini pia timu inapokuwa mbele kimatokeo, inapokuwa katikati, inapokuwa nyuma kimatokeo, amekuwa na impact moja kubwa sana. Kwa hiyo tunaamini kwa uwezo ambao alikuwa nao, kwa height yake, kwa kasi aliyokuwa nayo, kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa itakuwa ni faida zaidi, kwa sababu ukiangalia staili ambayo Mirudi anaitumia wa kutumia mabeki wa pembeni kuwa kama mawinga, itakuwa ni msaada mkubwa zaidi kwa upande wake, kwa sababu kwa sasa tunaona upande wa pembeni amemuongeza Ikanga Lombo, lakini pia tunajua mara zote amekuwa akicheza Pacome Zouzoua pembeni, alikuwa akicheza Maxim pia Zengeri pembeni. Kwa hiyo unapokuja kumuongezea beki ambaye anaweza ku-overlap, beki ambaye anaweza ku-underlap, beki ambaye anaweza kuifanya timu ikawa stable, basi moja kwa moja unatengeneza mazingira ya timu kuwa salama zaidi, hususan unapokuwa katika uwanja wa ugenini na unapokuwa katika uwanja wa nyumbani. Bana, ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania, yani NBC Premier League, ikiwa inaelekea ukingoni, ndo ni wasaa sasa wa vilabu tofauti vinavyoshiriki ligi kuu nchini Tanzania kujikita zaidi katika anga za kiusajili na kufukuzia wachezaji ambao wanaonekana kuwa nyota sana na kuwa mwiba katika ligi tofauti nchini Tanzania, lakini kama itoshi hata nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Hapa tunamzungumzia Dar es Salaam Young Africans ambaye katika kuimarisha kikosi chake amejikita zaidi katika nyota wa kimataifa na kuenda nje ya mipaka ya Tanzania kuwasaka wale nyota mwiba kweli, nyota ambao wataweza kuwafikisha katika nchi ya ahadi, ambapo kama alipokuwa akisema Engineer Hersi Said kwamba anaitaka Yanga ya kimataifa, Yanga inayofanya vizuri zaidi katika uongozi wake wa misimu hii ambayo amekabidhiwa Yanga kuiongoza kuifikisha nchi ya ahadi. Bana, hapa tupo na mchambuzi Steven Mapunda ambaye ataweza kutuelezea na kutuambia katika vyanzo vyake vya habari ni nyota gani ambao wapo kwenye hatua za mwisho za kunaswa na Dar es Salaam Young Africans. Nipo naye hapa mtazamaji, ka hapo bila kuama, ili uweze kujua ni nyota gani hao, ni nyota gani huyo ambaye amewafutia zaidi Yanga, na mpaka tunavyozungumza yupo kwenye hatua gani za kumalizana na vigogo hao wa soka nchini Tanzania. Bana Steven, uko vizuri? Mimi niko vizuri, niko sawa bin sawia. Mambo yanaendaje? Mambo yanasonga kweli. Bila shaka afya naona iko vizuri kabisa. Yes, mimi niko vizuri, namshukuru Mungu, silalamiki. Bana, poa sana. Katika ligi kuu ya nchini Tanzania, NBC Premier League inaelekea ukingoni na vilabu kadhaa vinajikita zaidi katika kunasa saini za nyota ambao wataweza kuwafikisha na kuwaletea malengo yao ambao wamekuwa wakijiwekea. Sasa katika vyanzo vyako vya habari ni taarifa gani ambazo zipo sasa katika kikosi cha Dar es Salaam Africans, ambapo tunasikia tetesi mbalimbali? Kwako ni taarifa gani ambazo unazo za kiusajili? Ukiangalia upande wa Dar es Salaam Young Africa, wao wanadhamiria kuweza kutengeneza kikosi chao, kwa maana ya kwamba kwa misimu minne kurudi nyuma imekuwa ni timu bora sana, imekuwa ikifanya vyema sana katika michuano ya ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa sasa kuna maeneo kadhaa ambao wao wanajaribu kutengeneza kikosi chao ili kuweza kuleta ushindani wa hali ya juu. Kila mmoja anatambua msimu huu wao wameishia hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, na malengo yao walikuwa wameyaeleza mara nyingi zaidi ni kufika fainali katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, kama ambavyo waliweza kufanya msimu wa 22-23 kwenda fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Na msimu huu mambo yalikwenda tofauti vile ambavyo wao waliweza kutarajia, na kwa sasa washaanza kunyapia baadhi ya wachezaji ambao wanafanya vizuri ili kuweza kuongeza nguvu katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Mirudi Hamdi kwa sasa ndiye kocha ambaye anakinua kikosi cha Dar es Salaam Young Africa,
na ni kocha ambaye tayari ameshaanza kupeleka majina katika uongozi wa Dar es Salaam Young Africa kuweza kuwachagua wachezaji ambao wanaweza akawa sehemu ya kuipeleka Yanga katika ile sehemu ambayo ya nchi ya ahadi ambayo Engineer Hersi Said amekuwa akizungumzia zaidi mara kwa mara. Na kwa sasa ukiangalia upande wa Dar es Salaam Young Africa, upande wa beki line pale wapo mabeki wengi ni wazao. Ukiangalia 4 na 5 wengi ni wazao, wapo watatu wa kubadilishana. Kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna Dickson Job, lakini pia kuna Ibrahim Hamadi Baka, Sergeant huyu, lakini wote ni wa Tanzania. Kwa hiyo unaupiga mwingi kweli. Yes. Na kuna habari ambayo ilifikia kwamba Enock Inonga Baka anakwenda kuongeza pale nguvu ili kuweza kuifanya safu iweze kuwa na nguvu zaidi. Lakini kikubwa zaidi kwa sababu ya Enock Baka tayari nilishaitoa, lakini kikubwa ambacho nataka nikilete kwa sasa ni upande wa kushoto ambako anacheza Shedrack Isaka Boka pamoja na Nixon Kibabage. Katika upande huu kumekuwa na changamoto kadhaa ambazo zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara, na tunaona Shedrack Isaka Boka akiandamwa sana na majeraha, lakini pia Kibabage amekuwa hatoi ile quality ya kimataifa ambayo Yanga inahitaji. Kwa sasa kwenye nafasi yake kuna mbadala ambaye analetwa kuja kuchallenge na Shedrack Isaka Boka pamoja na Nixon Kibabage, na mchezaji mwenyewe si mwingine bali ni Fawazi Basadieni kutokea nchini Afrika Kusini katika timu ya Stellenbosch ambaye imecheza na Simba na wameweza kutolewa katika hatua ya nusu finali kwa aggregate ya goli 1-0. Goli lilofungwa pale Amani Complex limekwenda kutosha kabisa, hata kule South Africa hawajaweza kupata goli hata moja, na wameweza kuondolewa kwenye michuano na Simba wamefika hatua ya finali. Lakini kuna mchezaji ambaye ameonekana akiwa ni mwiba zaidi katika kikosi cha Stellenbosch, beki wa kushoto. Ni beki ambaye anaweza kukaba, anaweza kupanda kwa wakati, lakini pia ni beki ambaye ana sifa kuwa kiongozi, kwa sababu ukimuondoa goalkeeper wa Stellenbosch kama captain, lakini pia captain mwingine ambaye ndani ya timu hiyo mwenye sifa za kiuongozi ni Fawazi Basadieni, na alionekana akiwasumbua sana Simba Sports Club. Yes, imeonekana hivyo, na utakuwa shahidi hata pale Zanzibar Mohamed Hussein Shabalala aliweza kupumzishwa, akaingia Valentino Nouma. Pepo ulikata kabisa. Kwa namna gani amekuwa ni hatari zaidi upande wa kushoto. Kwa hiyo na upande wa kushoto alimsumbua sana, alimsumbua sana Kapombe. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekuwa na impact kubwa sana kwenye kushambulia, amekuwa na impact kubwa sana kwenye kuzuia, lakini pia amekuwa na sifa za kiuongozi. Anaweza kuongoza timu inapokuwa katika kiwanja, lakini pia timu inapokuwa mbele kimatokeo, inapokuwa katikati, inapokuwa nyuma kimatokeo, amekuwa na impact moja kubwa sana. Kwa hiyo tunaamini kwa uwezo ambao alikuwa nao, kwa height yake, kwa kasi aliyokuwa nayo, kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa itakuwa ni faida zaidi, kwa sababu ukiangalia staili ambayo Mirudi anaitumia wa kutumia mabeki wa pembeni kuwa kama mawinga, itakuwa ni msaada mkubwa zaidi kwa upande wake, kwa sababu kwa sasa tunaona upande wa pembeni amemuongeza Ikanga Lombo, lakini pia tunajua mara zote amekuwa akicheza Pacome Zouzoua pembeni, alikuwa akicheza Maxim pia Zengeri pembeni. Kwa hiyo unapokuja kumuongezea beki ambaye anaweza ku-overlap, beki ambaye anaweza ku-underlap, beki ambaye anaweza kuifanya timu ikawa stable, basi moja kwa moja unatengeneza mazingira ya timu kuwa salama zaidi, hususan unapokuwa katika uwanja wa ugenini na unapokuwa katika uwanja wa nyumbani. Tuzungumzie sasa utofauti wa mchezaji huyo, kwa sababu mpaka kocha anaenda nje sasa kutafuta huduma ya mchezaji mwingine, anakuwa anaona mapungufu na madhaifu ya wachezaji ambao yupo nao katika nafasi yao ambao wanahudumu pale. Sasa utofauti ile wanasema uniqueness za mchezaji huyu pengine ni zipi ambazo ataweza kuleta katika kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans, hasa katika position ambayo atakuwa na hudumu? Ukiangalia Yanga kwa sasa inakosa namba 3 brain ya Lomarisa Mutamba ambaye alikuwa akihudumu nafasi hiyo. Kabla yake
kabla yake Lomalisa Mutambala, tunaona mtu ambaye alikuwa akicheza nafasi hiyo wakina Yusufu, wakina Yasin Mustafa Yasin, yes. Kwa walikuwa wakicheza nafasi hiyo, lakini baada ya kuja na kina Diyum Saleh walicheza nafasi hiyo, lakini baada ya kuja Lomalisa Mutambala tuliona akiwa anahudumu vyema kweli, ingawaje alikuja akiwa katika majeraha, alikuja akiwa fitness ikiwa chini zaidi, lakini baadaye alipokuja kukaa katika ile kiwango chake tuliona impact ambayo alikuwa anaitoa. Kwa hiyo ile brain ya Lomalisa ina fail na ina miss kwa Shedrack Isaka Boka, ina miss kwa Kibabage, kwa maana ya kwamba namna ya kuweza kutengeneza mashambulizi na kuweza kupiga kosi zenye macho zaidi kwa mabeki yao imekuwa ikikosa zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa Fawazi Basadieni akija, ina maana kwamba ile brain ya Lomalisa Mutambala. Kwa hiyo ukimwangalia huyu Fawazi Basadieni, the way anavyoweza kupandisha timu na kuweza kupiga zao la mwisho kwenye kuleta madhara zaidi, kwa upande wa Basadieni itakuwa ni chaguo sahihi zaidi. Shedrack Isaka Boka amekuwa na running nzuri sana, amekuwa na blocking nzuri sana, lakini kwenye zao la mwisho kumekuwa na effect ndogo zaidi. Utarudi nyuma dhidi ya MC Alger ambao Yanga walikuwa wanahitaji waweze kupata goli moja tu, wakashindwa pale kwa Mkapa. Yes, wakashindwa, na ukiangalia upande ambao walikuwa wanategemea zaidi kuweza kupitisha mipira ilikuwa ni upande wa Shedrack Isaka Boka. Mipira yake mingi ya kupiga ilikuwa ni mipira ambayo inaishia migongoni mwa mabeki na inakuwa blocked, haivuki, haifiki kwa washambuliaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa Yanga kiliweza kuwagharimu zaidi. Ukirejea nyuma walipokuwa wanacheza na El Merreikh ya kule nchini Sudani, Lomalisa Mutambala ndiye ambaye aliweza kupiga cross na kichwa kinapigwa na Clement Mzinze, Yanga wanaweza kupata goli la uhakika. Alikuwa kitu waziri wa maji. Yes, waziri wa maji. Kwa hiyo Dar es Salaam Yanga kwa sasa wanamiss hiyo mwaga maji, wanamiss waziri wa maji, kwa sababu Yanga wameshazoea mabeki ambao wanaweza kumwaga cross. Upande wa kushoto alikuwa anacheza Haji Mwenyingwale kipindi cha Yanga cha kampa tena. Upande wa kulia alikuwa anacheza Juma Abdul Jafari Mnyamani, naye pia alikuwa ni mwaga maji. Kwa hiyo wameshazoea mabeki wa style hiyo. Baada ya hapo walishasahau kuhusu kumwaga maji mpaka alipokuja Lomalisa Mutambala. Kwa sasa huduma haipo, kwa hiyo ile huduma ya umwagaji maji imepukutika kabisa. Kwa hiyo kwa sasa Yanga wako sahihi kabisa kuweza kupeleka mishale yao pale nchini Afrika Kusini. Fawazi Basadieni ni mchezaji ambaye anaweza kafiti kabisa katika kikosi cha Dar es Salaam Africa na kuweza kumpa competition nzuri Shedrack Isaka Boka. Hakika ataweza kuwasaidia Dar es Salaam Africans na kuweza kufikisha malengo yao ambao wameyaweka katika msimu wa 2026-2027, msimu ambao unakuja hivi mbeleni, au vipi? Yes, 25-26 utakuwa ni msimu ambao Yanga wanaweza kufanya balaa. 25-26, yes. Bana, ni Steven Mapunda ambaye alikuwa akitupitisha na kutuambia katika vyanzo vyake vya habari ni tetesi gani ambazo zimemfikia. Bila shaka mtazamaji umeweza kujua ni wachezaji gani ambao wapo katika hatua za mwisho za kuweza kujiunga na wananchi, chama lako pendwa kabisa. Bana, katika msimu huu tunapoelekea ukingoni kabisa kumaliza NBC Premier League, vilabu vingi kweli vipo mawindoni kuweza kunasa saini za wachezaji mwiba kweli, wachezaji ambao wataweza kuwasaidia katika msimu ambao unafuata hapo mbeleni. Sasa ukitaka kujua tetesi na habari za kiukweli kabisa, cha kufanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kujiweka karibu kabisa na familia hii ya kimichezo. Muda wote ulikuwa na mimi Latini, lakini katika meza ya uchambuzi alikuwepo Steven Mapunda, nyuma ya kamera ipo Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, bye kwa sasa.